Langu linge nini tumesema kuna pesa ya corona. Pesa ya corona hapa hapa county kulitokea makosa katika assembly. Na hapa sio mahali pake kuzungumza mambo hayo. Ile pesa haijatoka bado. Ni juzi budget ilipitishwa. Tutaweza kutumia pengine pesa hiyo mwezi ujao. Ile ya corona specific ambayo ililetwa katika bilioni 5 Kenya nzima, sisi tuletua tu 13 million. Na sijasikia hawa bunge wakilalamika kwa nini tumepewa 13 million katika 5 billion. Ama katika 130 billion Kenya nzima, yukuta chadi ya msema juzi, Kenya imepata 130 billion. Vipi Lamu imepewa 13 million peke yake? That is 1 out of 10,000, 0.001%. Na hii ni kazi yenu. Kule Nairobi, mupiganie mambo kama haya. Sio kuja kumwambia county commissioner hapa, county commissioner atafanya nini? Governor atafanya nini? Kule Nairobi fanyeni kazi yenu.